usiache Mungu, usiache njia za kanisani, usiache njia bora ambazo umefunzwa hapa na wazazi wako. Sawa. Uendelee kupendeza kama nini? Unaona hiyo keki ni moja? Iko na kalasi ngapi ndani? How many colors? How many? Six colors. Wewe ni mtu mmoja hivi. Lakini zile talanta Mungu amekupa ni nyingi sana. Ukijua talanta yako, ifanyishe kazi. Na nikwambie mtoto wangu, unaona nafasi yoyote ambayo unapoteza ama risali moja ama dakika mbili zikipotea kwa mambo ambayo hayafai, hautawahi kukava tena kwa maisha yako. Kwa hivyo ujaribu sana ule muda, kama ni wa kusoma, soma, kwa sababu wewe ni mtoto uko na wingi wa kusoma.